katika jamii zetu wazazi wengi hawana muda wa kwenda shuleni kufuatilia maendeleo ya watoto wao. Tukaona kwamba tuje na solution ya kutengeneza mobile application itakuwa inatumika katika smartphones na simu za kawaida hizi simu ndogo. Mwalimu mie kazi yake itakuwa kama anaita attendance kabisa, lakini akisha tick pale taarifa itakuwa inafikia mzazi moja kwa moja. Itaweza kuwapunguzia wazazi wengi muda wa kwenda shule kufuatilia mahudhurio ya watoto wao. Pia itaweza kutengeneza link nzuri ya mawasiliano katika mwalimu na mzazi. Na hichi kitu kitaweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Na akiwa anaattend vipindi vya darasani, ni kwamba baadaye ataweza kupata ajira nzuri na ataweza kuendeleza maendeleo ya nchi yake ili kuweza kufikia viwango mbalimbali. Pia itaweza kupunguza ndoa za utotoni kwa wale wasichana ambao wakishakutwa kama hajaenda shule kipindi fulani, wazazi wengine wanaamua kwenda kumuozesha mtoto wake. Huko katika stage ya kuimplement na kuitengeneza bado tunaona kwamba itaanza kuanza mkoa wa Dar es Salaam, baadaye itaweza kufikisha katika mikoa mbalimbali. Solution hii itaweza kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Ikishaongeza ufaulu kwa wanafunzi, itaenda kutengeneza yani mwinuko wa kazi au mwinuko wa ajira mbalimbali nje ya nchi, na itaenda kupanua viwango vya nchi kuendelea katika maendeleo mbalimbali, which is greater than and going to bring a great impact to my country and changing the world itself.